Wajir hoi! Wajir hoi! Vijana hoi! Wamama hai! Watu wa Wajir! Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hamjambo! Hamjambo! Muna furaha! Baba amekuja! Muna furaha! Waswahili husema hayawi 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 hayawi. Tulikuwa tumesema tutakuja Wajir, kukaja maneno hapa na pale, tukaahirisha tena tukaahirisha, lakini mwisho tukasema hata kama nini itafanyika, siku ya tarehe saba mwezi wa tatu, yani Alhamisi, tutafika wapi? Wajia, si simekuja? Simekuja? Natoa shukrani sana kwenu kujitokeza kutupokea hapa siku ya leo. Pili, natoa shukrani kwa gavani wenu hapa, huyu Abdullahi, huyu kiwanjana naitwa Abdullahi Jir, Governor wa kaunti wa Wajir, kutualika sisi tukuje hapa siku ya leo. Sasa pili, nataka kutoa shukrani sana kwa watu wa Wajir kwa kusimama imara na sisi miaka nenda rudi. Tangu zamani watu wa Wajir wamekuwa na msimamo, kila mara wamekuwa wanasimama kwa upande ya haki. Kwa vinatua shukrani sana kwenu kwa kusimama imara. Sasa mimi nimekuja wakati huu ambaye metoka juzi, kulikuwa na mvua mingi sana, kukawa ni mafuriko hapa kwenu. Lakini vile vile nimekuja baada ya uchaguzi ambaye tena mmechagua rafiki yangu Jir kama gavana tena. Yee, ndi alianza kuleta lami mara ya kwanza hapa Wajir. Na kusema hapa mashariki wakati yote vijana walikuwa wajaona lami. Huyu yeneli ya kuleta lami ya kwanza hapa, sio? Yee, ndi alikuwa gavana wa kwanza. Sisi tulipigania sana tulete ugatuzi, devolution. Wale jamaa walikuwa napinga sana. Ndio vijana wengine ambao vijana sana hawezi kuelewa vile mambo yalikuwa hapa. Tulipokuja hapa mara ya kwanza, eneo hili lilikuwa naitwa Special Operation Zone. Ulikuwa hawezi kufanya mkutano namna hii bila kupata kibali kutoka kwa bwana DC. Sasa wangekuwa wangepiga tiagas hapa, wangekuwa wamepiga watu. Tulisema tunataka ugatuzi. Wakati hiyo ilikuwa kule hapa Northeastern, kulikuwa PC iko kule Garissa. DC iko hapa Mandera, Wajir. Alafu DO kwa division. Alafu chief, assistant chief mpaka head manuko chini. Sasa hao kazi yao ilikuwa tu ni kuja kutoa onyo kwa wananchi. Ukija kwa mkutano namna hii wako na crown na kutoa onyo kwa wazee na vijana. Lakini kulikuwa hakuna maendeleo yoyote. Watu walikuwa wanangoja mwaka, kila mwaka nyayo inakuja. Nyayo akija namna hii anakwenda kuhuli kwa nyumba ya DC. Anakutana pale na wazee. Alafu baadaye anakuja kwa baraza anaongea. Akitoka kule anakwenda anatoa pesa hii igawanye kwa wazee. Wazee wanachukua hii na hii na hii. Yale maneno yote ambayo ilisemekana yote inasaulika. Wataongea juu ya mambo ya maji, juu ya mambo ya barabara, mambo ya stima,
Mema ya mashule na kadhalika. Nyayo akisimama atasema natoa amri kwa waziri hii fanya hii, waziri hii fanya hii, mambo nakwisha hapa. Tena mwaka mwingine ninangoja. Tulisema hii maneno itakwisha tukileta ugatuzi hapa. Ugatuzi pale ambaye wananchi wanachagua viongozi wao wenyewe. Sasa badala ya kuwa na DC na PC mko na gavana ambaye amechaguliwa na wananchi wenyewe. Na pesa inatoka Nairobi moja kwa moja. Gavana yako hapa na serikali yake, hako ni mawaziri wake, wabunge wako hapa hapa wajia. Si ni mzuri? Si ni maendeleo? Si maendeleo? Alipoingia pale, yeye ndiye akawa kwanza kutengeneza lami hapa wajia town. Alafu kazi miradi mingi hapa ya maendeleo. Hospitali akajenga. Tena sasa anapandisha hiyo hospitali na kuwa level 5. Tena ingine level 4 zingine na jenga zingine yote na niambia mimi karibu 15 hapa katika Wajia County. Sio ni maendeleo hiyo? Lakini bado kuna changamoto. Juzi mlikuwa na mvua hapa kubwa sana. Ukawa na mafuriko. Kulikuwa na mafuriko. Sasa hiyo kiisha namna hii, ukame inakuja. Sasa ukame vile vile inaleta shida. Tulisema tunataka mabwawa zijengwe. Ili wakati ile mvua iko mingi namna hiyo, ile maji inavunwa. Inabaki ndani ya mabwawa. Ili ukame ikija namna hii, kuna maji ya kutosha kwa mifugo na kwa binadamu. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Pili, barabara. Hii barabara mimi nilikuwa nimepanga nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Isiolo, Marsabit, mpaka Mandera. Alafu vingine kutoka hapa, Isiolo, Wajia, mpaka Mandera. Alafu vingine kutoka hapa, Wajia, iende mpaka kule, Moyali. Sawa sawa? Tumeleona vizuri? Hiyo barabara nataka ijengwe. Mamoja. Tatu ni mambo ya stima. Stima. Ili stima manaki jamaa umetoa stima ya Ethiopia. Imeenda mpika mpaka kule. Chini huko. Lakini hapa inapita karibu na Wajia hapa. Tunataka Wajia iwe chini ya national grid. Ikuji hapa Wajia. Sawa sawa. Tatu, tuko hapa na kiwanja ya ndege. Wajia airport yuko na ile runway kubwa zaidi katika taifa la Kenya mzima. Ile jengo na Wamarekani. Lakini hii kiwanja ya ndege imewekwa tu pale kama gofu. Majeshi wako hapo mingi zaidi yanatumia. Nataka hii kiwanja ya ndege ya Wajia ibadilishwe iwe civilian airport. Majeshi yatoke hapo. Ili mandege wanaweza kuwa wanatoka hapa, wanaenda moja kwa moja mpaka Dubai. Gile toka hapa mpaka London. Itoke hapa, yende moja kwa moja mpaka kule Nigeria, Abuja na Lagos. Tumetaka namna hiyo. Wajia airport iwe international airport. Na jeshi itolewe hapo karibu na hii, iwe civilian. Jeshi waende kando. Tumelena vizuri. Hapa vile vile tunataka walolete ile kituo cha kichinjio kubwa. Ili sasa wanyama wanachinjwa hapa. Nyama inatolewa hapa na ndege na moja kwa moja inapelekwa mpaka kule Saudia. Hata kule Dubai. Uchumi ya Wajia itapanuka zaidi. Na kazi itapatikana wingi sana kwa vijana hapa kwenu. Sivyo?
Sasa mimi nataka kuona kama maendeleo yanaendelea kufanyika. Lakini mimi tutasimama, tutaunga mkono sana ndugu yetu huyu gavana wa Wajia wakati huu. Sasa kwa upande mwingine unasema oh baba anatoka. Ni baba